Na mwangalizi watu kufumunga wema picha ya Nukto FM kwa wakati unuonga rizunga uharuma omji wa Mwanza Zambwani ili rizuru nembabi hilo zabari za hetu mwilo zivirao hunu sha mjoni kaa mwana mnasorobe hakawa ujimafani wahe wa hee Facebook wa manki haku lazima na mwana mbabo su kwa leo mwana mdeba hati mafani kwa kona nyora mwana chibu kona nyora kona nyora sofi na mwana wanama Donga jura mumji wa Mwanza Zambwani. E majiacha usome moyo mwana chimu na baba Musa wa rafiki Philip. Ayayai. E majiacha sha. Ranzi jana kajaona pamwenje. Sijuha ngamleba tsau wanungomba juja nyuha. Wasi mwenje mazaza. Na maji ile jua liwala. Yana kauja sana hivi. E maji. Wala mwatsi ya ngulu bangu. Mara mitsula la baba. E macho yao mlungu wona. Umsiri tsau la sala la bala. Bale ba sahu la zidwa mama mnasorobe kujua kumsirini ni majato huja hiyo ne haima bwana mawanzani ndio nzela ni ndo ndani hapo baba msewara mushiruka kuna suhamba a zina kanzani usi kanzani jiwe na banda hu honesa namna ye maji mama hojua uzaunde maji ya yaja yaja nera kijana ya kaya hao pata sija kahuja ewa jana kajaria Jarira, Manendi Darajata, la Romnaseni Kitsuo, Samin Tujom Gini, How, Ebanao, Semnaseni Kiwo, Alhamdulillah Mashawahu, Gram Jazeheri, Bayetu Rawema Bido, Aldozaum Gini, Haini Bido, de ça. Comme tu l'as dit, la Hansa, c'est notre famille, de Mouesh. Et quand elle joue, le Hamba Mondian, je vais vous dire, Andi jana mu masomo nje kujaji. Yabo ni ngam anu ngam di programu namna ju bojo andi jana mu kujaji. At haba ha ngabo hanzo ta nje ji ngabo hanzo ta nje mikate ngabo hanzo fanye he ni rongo hanzo ti fanye hasababu mwe. Yabo ngani an ngam kun namna ji bojo mu nje kauti. Bo mabamu zawa lusu ala jimalis. Lusu ala jimalis mbaba ji ja alhamdulillah shukura. Lusu ala jimalis bu manama. Sha quel que soit au moins je gojuja. Shabanu zunazunambe ebanu ya nyasi wa soneleki de namna ino tatsundai ebalo mozi wa maganga nguona baraka zinjira numuza tsumu baraka mushumuza maganga umoja uduka ya 24 sur 24 sasa sija mozi mtukufu umumwezi wa toto kuna mbede biblia ya kima fadhila ha ndio kama na mdu wa samhilana madam ndio kama madam na jimu ni samhilana ndio poro kama zanua hata bakar jasa haja nao ngono kitasi jali ranza na babu babu wa nyasi wa soneleki gari hi faro hajiku manti ba maji ndio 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 ni bwana na msangiranzi ehe si ba maji ya nyasi wa soneleki gari faro hajiku usuru medaule ya komori Tony Imam Al Azali Usman, kana abo abo muzim tu kufunu mbumzaze, haumana yati halimanza ba ngi josibu, hambaza satsen. Wasi wahindo akanzani ke maraya. Aba ni masanu wahingo bano mangalia wao. Ah, wario le harara wao, barani tifamu na udelem. Wasi wahindo akanzani ke maraya, wajizo mwa tisambani hasibabu de domo njie vochio, de maji vya haja. Wasi wahindo akanzani ke. Lewa. Wa nyasi kongwa hujuda mumji wa Mwanza za Abu Abar endele mbio rehemba maji Ba kuja poshinda onda la pitali wa mbokana Ola ahisa mafura Ola ahisa ireo Ola ahisa maji Abu nge Abu Abar Na zuruwa rupia Emiji pia Shambifa ila hembo Mbari na adhaswa Lua Mwanza za Kongwa wa nyasi mluwa mumna udo Na musami. Mbemba nyungu. Mbemba nyungu. Mtoni uri henyungu bumtazi bagati. Na ke hindu. Nyangu. Mchawa. Ah, kadu wali. Oh oh. Elfani. Na niyele no mbemba maji. Na mune bura jimu tiyele pia. Ako mbe. Ndena mna iyo. Lowa. Owa suya. Vuguwa mbo wanyasu wana mamazaza. Abo abo na jere mbemba maji. Riho tsondani. Nikomo jiko ujaja. Tapi pule kenaribate. Wono, kasihele yao, umhimu ya maharibi, rumreba maji,
rimwe rabendi alhamdulillahi rabbil alamin sasa basa yuno mjini abo sidabantu bahi shabuka tudo kwareni na iparenge fanyi wao na juti daula ha daudu mjomo zambwani marama ya vira na kati filipu na babamu zawari na juwa swili ya mwole pare hili na mwole seni hinamu na kule pare ya mazaza ifanishi hawa tika zanjo mbabi ya tumge pira oje hunu warangu juzi wa tushira pare sema panuwa harumwa ya hendu kutofemi ya tumge pira oje mwinaji mimi hukweli hukweli ya tumu ngeleza hawa hapu wabesa hangu mingi ngaronewe matuwe hawa chichipa panu kambi mwade haanga minafuhuwa kawo mizi mungu amungoduwa nyetawe wengene corona amungoduwa mizi mungu atawe nde corona katiku wabangu wanyaswa lobo nze wanyasaidia mba wamza warangia distance wono wanyaswa wangungo yavu wanyasaidia na mitu tansaidilwa bako shindi wono chapani kuna jimu etumge biraundu alhamdulillahi bai shenge lezao shenge biraundu kujasuyo funga udo kweli wono etumunge biraundu kuna jimu ba alhamdulillahi ya maharibi garishibi garushindao rundu bakuti wono nifunga udo muhimu anange juka uziro nikawa nduwa afungu ate maharibi wabakuwa celebra ni mjuka nziro insha alhamdulillahi tumunge ujema wahema jimi kwenye sazinai wahema nduwa vi baishe umbugungu na nyongo kasa umbugungu kwa tuka ulani banazi uhee mahala barakatila ya bangu nipuhonda Abang kita mume, amule pare. Mule pare. Ah, itu tua kamil. Dari lewat tetap kamil lah. Lalu nak kamil hebat macam bumiya we. Nak rendah orang. Ah, Allah barakatil. Kabar suku pelu. Cende. Orang duga. Wah, mana? Aku ni kau yang mafani orang kau lembu. Barang yang nama fani. Berarti, orang ni setripu lah. Orang ni setripu. Jurnalist. Wah he. Hai, dari setripu yang belakang ni wasupe. Soi mon doute. Eba nu, imagine wa daba. Ken chole rawa ni imagine. Ni haba nuran. Ni haba nuran. Tendorone sa imagine. Ni imagine tendorone. Na so. Katwa kamili tu. Ah, yebesa, yes. Jende rawa ni imagine. Ebo mo na imagine. Marhab. Ndarinda hu la tata kamili yao. Mhm. Buna jimu. Na mtugo na hinda mda. Nala marani ngarjamwe ndikati ya tatwa kamili na wabaru mbuna jimu kabuna ndigo bari bas mbuna jimu inamna umjimu hiyo ani maruto vira zifuda zifuda baile jimu la fari zifuda zifuda wakati wakua fanyao Gunua toto, wajua, wa barona na mipira, gunua fungu, barona na mipira bano bula jimu. Fungu wanga, na mipira. Ah, kujia fungu kama swami. Tifungu. Melelo yanga. Leo, leo ndaka ya. Ufungu, wewe chuk, ufungu, melelo yanga. Ya fukari. Ndio ya fukari. Ah, ufungu pia hudo. Ndiamano. Ah, narazamu sisi. Ah, ambalelo sita na mbili. Abu wanu kwa jashime nga wailewa nga kwa tuelewa. Sipa mbalelo sita na mbili. Nanu wanondo ndoka leo sisi ani lelo ya sita na mbili. Yafasa la mwene. Funga za sita, yafuka raga jatimisi. Awaleo ya sita na mbili. Yewa. Amishi yao, ha? Amishi ya, rishi ya. Amishi yao, mwablaro mwepa ya mshawe mwana suya hamba. Lelo ya sita na mbili. Bonachi. Osikuwa kwa jatimisi. Nso ndo batatwa kamili bula jipo de jamaa za fahari tatwa kamili arbal lo mwangu arika tsanzaruone na bwemba mongo inu ka bidi nje urenge mongo inu woni batse batse mhogo mhogo ila nabao manyoko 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 wala manyoko tatwa kamili nso rambi le ubusa we tatwa nso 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 tatwa kamili nso tatwa kamili Hai. Amona bodeje. Mhm. Kazi ze. Kwa lelo. Mhm. Jale ramba kana kairin jonde ratsa hemba henga hula. Wahuza wako huza e daima ya hao watawa. Sawa minga mdango riski. Nende na sahe njini kaze nione e bahati. Tsumuru mbatse. Mko bazun fukare.
Tule majimbi mkoba zivizira. Kutoka mbi? Jati kaza naam. Wari deja rimbe sharma western? Ulansi. Mbate machana man. Mba mhugu machana man. Machana man, heo. Mba mwana hereza nungu. Neri ritsohufa. Mungu sisi. Risu. Yungi yona neyo buona jim. Tende, tende, tende. Mbate kazwa nani? Na moroni kazwa onsanu. Na neha machana man. Mihogo ngazo mine hama janamani. Miungono kama tifanya sita na nani. Kairinle hasara nwana damuri kena mungu. Rienshi. Baide juka aula kanga sinamu. Riumbemba maji. Mamoneta ba maji. Rijuanga tunguruwa mba maji. Sina ramlu wanga mtabiha ukabisa. Basi. Umuhimu maharibi riumbemba maji rifuturu. Riumbemba mhogo baishi rinarula wali rifuturu. Umuhimu rienshi. Eside halilo. Dela mna hii. Areshe lele fenesi. Elle fait naissance na jana. Na jana. Msiyo ngaliano. Mwa mienu, mwa bi. Naissance timnika ali kajana nda hatada. Na kapasha kajana. Izoko. Na rabe benju angalizi watu kufunda shambego sio. Tatwa kamila mana na desha. Mara meji wastamifuanzani wahe lahula nukta FM ndugu wangu ndogo. Gari jiundwa hapo mji wa mwanza bwana misha na mlaika yao maana tatwa kamila. Ika yao namna jiamu wa mwanama na jimu Nusakona hakika kweli Apo nge Wili mbale Nchirongo mnambave ya wawu Ase nchorongo Achevaya vaya ujimko wawu Nchirongo nyingi swafi Ata nyejijorongo mnambave Nchumia vira uchum Nchumia vira uchum Nchumia nje mara Nja jubobo nzeye sha sava Sava u Ewa bona bien serio sa Yeleo ya ngaitu Be leo ntujua sha leo tifungu Omofungu Ewa serio Otongo funga sha kutujua zae Mkomozi wane hangu tofunga Ntujua Mkomozi wane ufungu Kaduko jafunga tinafunga Anafungo mjufunga serio Oke le male Ewa Haba Ewa rada Oma kosi Le male Salama kumza Yabwe tunge mila uje Ah really Sawa Abena na mwesa ni mwana wa maestro Tonado Petit Philippe mbaba wabu zawari Hapo kena na mwesa ni mwana na Ramone Seni Hina mnaipta yao le pare la nyumeni La mwanza wani kudu di Nudi fatishi yao Hapo kena nikuduka mwem na udo Na mstamili ya hamade mwanzani wangu Bayi ahama dafahari Hoi ambaje ambaje Bayi Ehe Chak yon tukai shanji Kwa tukai shanji Ranzelendi Mdo mwisha bakana bayi ahama dafahari Bi Baim na sorbe. Na sinisa tumushele. Baim na sorbe. Mada kari sadi. Ega pula uji. Ha? Na ureu. Ha ya weju kani. Abo Petit Philippe. Na regele garu ni gudi ngoni. Bombe. Yo ambi na toa. Yo ambi na toa. Yo ambi na toa mo Petit Philippe. Na regele garu ni gudi ngoni. Na mnarabe menjuu angalizi watu kufumlinga wema picha ya Nukto FM leo Riju hausi kwa leo Ili rijeri tunde mbabi, rinje harumwe miji Wangu riwane mbabi, elu ye miji ilo ilio Netumu ilo yendele yao, hausi kwa leo Ritele ribiri harumwa omji wa Serehini Mwono harumwe mapicha hatu Elegaru nilapari sawabalia ze Emihogo ne Zenrovi wa Lomonzi yanyu wa Tungo Huza Wakatunuru wasuli harumwa omji wa Mwanza Zambani ili rijeri wane mbabi Hello, yetu milio nda hunu haukaya Omji wa Mwanza Zambani Ti hamadu mji wa mkazi Mahala umisha henu kuto FM Ukana, rihene zisima Haukaya siulinda ilamba maji ya mnyezimu Sha hunu Mwanzaza Ulinda ilamba maji ya soned Wa wabeshe wa hunu Ijaru hunu kana ngabotabu ya maji Kabisa kabisa Haruma omji hunu no osikwa leo Onena ubahatisha ima maji ivewa Na ho ngarishia ukana Haruma yemiji miraji na hawe miraya junda wa harumu mjua moroni kwa tuishi nda wahunda ilamba maji kwa tuishi nda hata unda ilamba maji au kaya ambiesea mjuka na uhakikifu kwa harumu mbra wa maguju ilamba maji kwa tuto ihunda sha wasulu mjua mwanza zambani wabeshwa ilamba maji ilamba maji wakati unu ya boyo demara ukanarikanza mwene seni mbabi juu heliri jari mwene seni mbabi hena mna toka yonzi Hello, ze barra maji hau Hello, tumiendele yao Yede manakai mwanyasi Nasorobe mwabokana Sone diba nika mjahana imani Hata hau soneleki Nasorobe wamba sone da hau soneleki Hau waili Kwa jahana ba imani hau mweza tumu Rasone di rasoneleki buna jimu Kwa jahana ba imani Kavati wat imani wa swibra kavati Ah oui, il a dit, je te le jure, de la vérité. Je te le jure. Je te le jure. Je te le jure. Je te le jure. Je te le jure.
Je suis allé à la maison.
Mane serikali namna ili hiyo zinaongezwa zero kujua bani corona hino zinaongezwa zero kabisa ani njohanza he na mtu yashindia bobo hahe kujua basauha he ni vwa mtu kuke waraha kondizo zinaongezwa kanzero kabisa njanze ni mtu akomobo hahe maruhe omjui basauwe ndaulo ba he mijenga zijapia hiyo pia karibira o tsikanza ni useso ala tsikanza njue e pare ni danyi miti yao hiyo ya hanyu hawa no mrenge shirika hawa no Aye parena mna ili yorono kahe mihono ijuka hauziro kabisa. Rono karira nge shirika haushinda fanya ndongo jojis. Nereshegeze mbavi o mangani. D'accord. Enu godro hau inu denu tujuru de beto ya hesima uda? No. Enu de godro. De godro de fanya ukabisa. D'accord. Namda hamza kumbesho. Maraba menji, rikantaru nike hakal malamuiso. Ah, chef sikal balamuiso. Narijaru metsu. Oh, ok, c'est de servir à un monde. Quand tu joues, Marina, c'est à la Hassari, c'est le programme est paré. Et nous avons un nom de Dieu. L'Afrique est ma cita, quand j'ai Léo. Njamada zilawizo, maana hotokanti ya mfami, mnaone mzee wahe, mzazahe, wake wazima. Yoshukura mkuu kabisa. Nishukuria. Zao mwezi savasava, alhamdulillah. Na mnaje ujwambia ya ujwambia mbavi, biashara ili jumra wa harumawo mjiwaezi, na ilo nefutu ili wane mijini. Biashara hiyo ngio nziro kabisa. Biashara ngio nziro swaf, swaf, swaf. Kami senjo tide njie hamu malivo ya he, yensi. Yetrio ngio hauzi ro saleri ngio hauzi ro zero zero kabisa na biashara ngio wali andrahana bema utajua watu sisi wasi biashara ngio zero kabisa kara umijini ro homoroni ngio hauzi ro kabisa ngao na wasio juwanika mara ya once pia ai mara ya chana beji banu yenda selone serikali eke serikali ngio na penzeli anas deseo wa joshinda wa siseba C'est le Zerongo et le Nazili. Ok, Maraba Menji, au lieu de faire des matchs à la rate, Je suis un peu plus de temps.
Namwangalizi watukufu mlunga wa mapicha ya Nukto FM ko wakati unuo tuzuri ngasi haruma ya mikro yatu mikro territoire ya wakati unuo ngarijunda haruma omjo manza sambani nonga rono difference nku harume miji ya hatu par rapport na haruma omji waezi wa Moroni haruma suti ya biashara mbengo wa hule hobu maharibi ukayanga monawe yenrovi na bo Umoroni nakala musijo kamenye mitano mwana mitano na monawe hello Nabonga mwana huni itimizi hata kumenge ndao Emba mwogo Yaka hundu miraru mwamla kana Na mwono sani ikazi wa sita Ikazi wa ngabo ya kazi wa mitanu Ngabo ya kazi wa sita Ngabo na alhamdulillah Ngu nabariki shana bese Emunye vanu bese kwa tibanu Kwa tibanu Mna sorbe Emunye kwa tibanu Nam Maidi maidi Ewa ni kalatima vanu majana maidi Majana maidi hau Abu ashe, huo ni biashara nyingi. Biashara nyingi makabisa. Pombe mzawa, kuhuwa balia.
Je suis là. Hai Rendrovi Romhogo Hai Nikalabo Real Majanado. Mananga mona wan siabo, hani kalabo majana maili. Nabo malaundo jina mla jamba iso majana mane. Mwisho deje harim nam se volofol loa yondoa juu pia biashara lo eliyo. Harim namu de volofol ora. Rito henda utikana rara shati. Utikana rara deje. Harume miji hatu ya kibambao. Rimone serika si bambao karsina tama lili ya husu mhogo. Namba tse nanga mona namna rihuzao. Dizi shangazao onjua wana ze program zatu. Auka. Mwanza zambwani woka tulima mhogo. Mwanza zambwani katulima majimbi. Mwanza zambwani katulima mbate. Nenga mwanae na mnakaziwa. Nungu hisi hama. Wanwando walu na lima la husu. Nrovina la na. Raporo ya miti mituati na walu na yeze nungu zinu nga huzao. Mbato fika iso majana mane. Kala zimabu. Hakika. Hendi kala zimabu mungu ni majana mane. Nangolo iso majana mane. Yokweli. Yokweli. Ebengea wala zimaudu. Mnado tende huna subi. Ranzulu wa subi kamura roho msirini. Mnase mwanza zambwani. Bangu johonda mbahindu ya ularanzi maharibi uwasulie tahu. Enfavili mrajushile tena. Amchokumambia ngeke ili deplase riba lehenda harumwa mji ulo karibu na moroni kamkazi ya weka moroni. Mtuami nikadua ya mkoba uu. Uwe alatele la dakikambi ile mwenye bidwa inu. Tunga bojere mwa direkti. Mufili. Mimi ukikweli. Hata difera hata. Hata wala wahee wala waraka uwafili maharumwa ni gari. Hata unungo minji. Shambuna barikie mwenye bidwa inu waka. Aronesa ujisa siwa heba mbao, waka siti wando lima mhogo, siti wando lima o mrovi, nanga mwone na mnakaza, uwe inguro mnyezi mungu, no wanadamu, na mwenye bitho wanyi. Shanga wando kwa hata hamna kafabina kwa tu hisi kama nga sumuza tumu, kwa tu hisi kama nga sarumwa ukana saidi lane, si hulu dunia la bati hazimfukare nga mwanzo zikume na zili. Hewe, mesila mwe kamdansi. Mwantibi ilie da ulangi yombi, raisinge mwi hewe. Kamtutende marasikini ya simarani ya vonda wa hula, waruhuliza raisi. Ne iliwa etumwe hajo kanje mashangu, kutisabu juu. Minasoro bebo ya balera, shuja wana, msumu hati mitapi ya atibalea taingza. Kena ukiri kwezi watu, na risaidila ninge, nsisa risaidie. Ringa vonde mamina kanza nambe, kama unase mwanza zambani. Hawa harumani jia bambao ba, mungu jo stere. Namona au kamtusifu, na mtuangali ya ina mne. Haina kala timavo lando vibo, mtuangu za waribo, najimu, mnasorobe ngeo minyo kume na mili. Ngoshi wa sawa. Usawaza. Sati wa sawa, ngeo minyo kume na mili. Hali wa impesi. Minyo kume na mili yabo, mwana manachi. E kamtore nga linu, na ilo, yo dahula kamila saa. Oda mila. Yo mogo. Awo mogo. Mogo wa majana mane. Mala unwa jina. Wadwa na vimu. Nangono mdoka na majina maili. Ha? Mtuwa mgoni? Ya po wangalizi watukufu, waishirizi watukufu wa Nukto FM. Mono nga mbunawe mapicha. Nga mshawe na mnaezi nungozi liyo hama ye omji mtukufu wa Mwanza Zambwani. Surtu de madini ya Heisha Hula. Nga mbunawe kamtusufiru wa shanga mbunawe. Ababa henu bese mna sorbe nga una mbabeza mjeza. Nga mbunawe hau. Nini? Na ravans. Na ravans. Sasa mimi tijua manaribe ya hunu. Hajua daza. Kangu jua kana humjini hao. Kwa tina jima la husundofi na mhogo. O lozi. Mwa jua we na mna. Nekaba kana rosa ya bu. Narsa ya bu. Buonaji. Nam. Buono e pare jaisi ya wa. Yo ande paru wana isawo. Nde la faye ya wanjabu hao. Wanjabu hao. Nde la faye ya. Kahenu rao. Chanteur Mamouzda. Babani mwana wa maestro. Sarindar ma silikombe. Garindao hagumbraya mwana wa plage. Mwana wa watu wa lorikana taba. Mwana wa watu wa lorikana taba.
Ufungutsumunga? Ha? Ufungutsumunga? Hai, tu m'as même fait un Ufungutsumunga? Da, we sofi ha. Ufungutsumu. Ndada. Ha? Ndada. Yanga. Leo mfukare. Ah, sikujua sasa. Wewe. Leo mfukare. Unataka kuchora dashion? Ha? Kuchora dashion? Ndio. Ana mbroze karta rangali. Namweshele mbabi, namweshele mbabi wakati madoreze karata. Ngamsongora ndabo yako, ngabra uhindi. James. James. Mwana maestro, bogosi wewe mwambuka na funge tu musha hadungo wandu. Hadungo wandu, hadungo wandu. Hudungo wandu. Hudungo wandu atifunge tu muha hudungo wandu. Hudungo wandu. Hudungo wandu. Hudungo wandu. Wala kwa sababu hapo wala wala Je suis un homme. Je suis là.
Et nous, on va dire. Yo, de voir le bison, et là, je m'avais bison, et il a recommandé de m'aider. Je suis allé à la maison. Amazon, je suis facile, je suis là. Hi, ah, la vérité, tu as plein de choses.
Je suis là. Bonza, le wati chale wanjani huone. Maman na solbe. Abo zaber sabo. Kas jokir. Assalam alhamdulillah. Salam alhamdulillah. Yabo. Ah, lo le mala rajor jajeri utun deru jue kabanu na solbe kapsulu tabisha. Je suis un peu plus de temps.
ibidinje nini huze ni huze ja ushanga mchomeshelea ka ilamba tamatinjo ka uhula ilamba mafura yoi hewa wa wafataha ngamtsamemba mba kutinjo shani ilamba mafura abonge juzi juzi tutebela furu vuje sto shambwani ngabwara masewa baharu kauza kilo rali majana mararu wakaupuli lwa jana we wala wakabu petri filipo wakauza kilo rali majana mararu kilo yafi ndio warengwa wa wafunde sha wanu wahuzao na kartu wa mafura azwizi raru wahatsiwa eyabo isha imani gishonda hu yapo mimi mtitinife bonaji kabati hazinziro mali za bahari yurhanja yona baham imagine umbe bala videti wale bana bahari kutsona nyumba kutsona amri kutsona mwananyuhu sha dawe le bingu ni bahari ehe ito juri za jazijiri ure makafayashi nule mutaka mwambamba ehe uliko kuli anda uliko dwa manajimu au dwa mafilipu mama sorobi ah au dwa mdaza mna sorobi bo minja kavala wakati mama mna sorobi ya kau sabazembale chaba ila kusudi na ni rohe maneka nguniono bada bla suti hasawa wono nabuka hatse ai ibanu mna sorobi hamsho pizza ah basuti hasawa yewa nimeona kocha wao cha ufanya ireri ya hindi ufanya ireri bunajimu kuja filmu na afi wala wabalia so film kamziano hasisele kuvetiri kaboda madafahari eh wala wahahe wala mwamba rumtine yaruma monogram monogram alimtina SMPSF au nimtine APC najibu ju APC eyonai APC daona kuka hunu muron terminal hunu umuporo Ndio mtinayo apese. Na mbeshe pat butufu. Ah, mwe bo mwana mana jimu, baba muzawari, Petit Philippe. Oh, ngati parao, narumiza hajiku. Ni daula Komor. Gushia Westerinyo. Westerinyo. Ebale nenda. Tani sunchu. Kuti jumala haya. Ese Westero mbao kushola ze. Daula kole pesquila. Daho. Daula na kobe nsuila bala bala posto bala. Kamziya. Mwe na mtinayo mfia. Mhm. Boyo kula utsia baho. Bo filo wa tsaba ka jo kudunga. Oda billah. Ah ne na rendele. Alaf. Mwana mana jimu gari parao. Arumizao ni daula kumura. Uka wati. Wati funge wahuzao. Emnafi. Na watu lewangalie na mabahazazi. Wahu. Ewi. Ah banu banu ah na tsongala mbaba mbama muzawari mbabi au hele kalmailo la nasuru biambayo. Okaya o ngabo ka huzen kuhu. Ehe shuji ngishi ambabi mwisha babi mzibona rumeze video zehezizili na jana aizizili na jana wajandu warenga wafungwa hata usi kwa jana lwako kuliliwa no uo wambandu wambaka karanda rahulizi wa bawa au kartula bawa azuhizili jadilu huze zuhizili lazima ruhunde faida ruhunde mataksi ruhunde fadhalika bo yezinguiza saa zahea wambaka wanawisisa mwajota uwa wabaye maluka ya boka angaruna ukana yotide mfibahi outside shade zelongo pia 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 bonachi na wao ya serikali wa insiste ukana kija kwa bidike namna hiyo enyinga mtomba kalima hindi nyi mlo mungu zungu wa wakazi mungu zimba vya serikali amesi mbaitambo ya ana rele mimi nakinga salama mzimu tukufu ngasidurenga kana banu mimi ongela dimoni huzaharali shihui hauzizi lini tefada taxi mana banu ambo kana na rele ani mwezi mtukufu mnare njema saba ezo bizona zuna mwanza zambani izo zinshangaza awi izo kweli se diferaso shangaza kiasa tosha uka wanungwa rao mungungwa rao wanadamu wanualu mwanza zambani holiwanga si mwezi mtukufu amleheni mdu jose ibi ya mwanyanya hali mbahi ngu maharibi hafungua mungu nge mengoni ni masila mungu wajukenda mbegoni epi nge mwumdati nge kana mimi amjoba ili dukaba hasiwe kana tambila ni huze kartola nkuhu Ati lula zizili na jana, ati lula zizili ya mwaza zizili raro. Narikela kikweza tukufu, arire omwezi mtukufu unu, karijahara ya bubahazazi, yondawa hulale kapela nkuhu, azizili. Mika uja uhuli hulu azizili, uhundu ula zizili, bumana mamna sorbo. Ye tabu ilu abwende. Mami mi, mimo mbaba muzaware, ambe tuwa nisibangu, uka wanyasu wa jirao wa mweshe isi wa shayjubi Fatima. Mwali. Fatima. Wongo unautambu hakuwa. Kukana hindi daraja tabasa, kartula bawa, zili ni majana manane.
Emimbu luna wana wararu hawa wana wane. Na kutamba wana wararu. Lahoni. Luna wafunguzi wararu. Luna mbaba. Luna mzazi. Nanzu haina usikwali. Mbaba mzawali. Na hule kartula bawala zili na majana manane. Nuhule nandovi. Yarali majana marandaru. Haminyo miraru. Halwa mwezu wa kamili ngejuko na biyamungu. Halwa mwezu wa kamili. Nafaya mungu. Au la, wanyanyasi kudwa junda ujume Fatima ihumwali. Waonao bora nikawa hulefi. So tizi kwa lisa jana. Mdudami, umwali, yani para ma apeli normali kwa unambia. Kana umana ngaru na utungu. Nikenga uneze mwaiye. Nuhule mnakartuwa kuhi ubala ala. Mbaba muzaware. Hewe. Kardori ya hurendao. Katsuria. Katsuria. Amani zona zonu hamiye. Wanga wa profite wakati unu. Zindu wazuila mejira kanu ila. Wabuzo wa basa. Wala wa profite wa baha. Aringa sarma msajaja. Yansi ketsu kontrolewa. Unu mafura. La hawe mejira kanu yo. Kama uji huzu wa majana mararu. Barjezi. Chamou sim bilingua tsunga bakana mlengo wa huu. Bali manga dotende renge nyinyi wa titiranzi. Aramwambia nikana tsi dena mna hiyo. Waholele kartola mafura la ranzi mahajuzi. Lihuze kikawaida. Ngesa leo tufanye simba jina. Cha wa profite hiri mna na jina wa profite yao. Ah wa remea go wende bali zinza hale. Ah kwa sura Mwenyezi Mungu ebengeza na kanda na. Na sadodo jibi wa bona jima fungula. Yonde arisikini wanadamu na Islamu mwezi munu. Madizo na sorbe hamba nge na wana wararu na wafunguzi wa wane. Shakana kwa ushinda hule kilo ya kuhu. Yo kilo ya kuhu. Sharaba hamwazo wapuni wa lozo wa tabi hao. Ndapule mamamu na sorbe. Ya huze mna mbanzi. Ya huze mna mbanzi haba majana manane. Hali ya funguzi wane. Na hali wazakana mwanzo wa hule gashi. Mwanzo ya randidobo sabukara sama swajoro hapa kasabi nizatasi ya tohuta. Iba haja, iba kajaja. Manu, manu mbamu za wari nga bozilion zero. Hana zinu tena, kaya mwiti zinu sukwa jana bonzami. Zinu jana bonzami, kaya tika utashi ya mama mnasorbe kakashi yavo. Tabuli Paris? Sili Paris, alhamdulillah. Mashallah. Ngilo zade? Sha etabu na yona yavo, vulu mifu, wabinubu hamu yavo. Wahepo pisti. Wahepo pisti, uka bala ingi na marshi ya haifanya ubala. Ndimana tunuambie kama... Kwa utimono haka huliza motoshababi yavo. Harige, yula pompista harige mabido ya hae. Hatile gashi. Haambi yao lakana nikeshi hivina majana maili. Nuhunike bidula kamili. Mufilipu. Abu mbaba muzawara. Ewe. Simweza mwezi mtukufu jaunu. Mtukufu. Direkte timatake yao. Kwa unge gongo na jimungu ujuoka. Yeah. Mna hanu hangu woi. Kitikalili. Wele mwende raisa honda simarai. Na simarai ya. Si matake bwana wewe hapo hapo pisti huo wa bonzani. Sibakana wewe mbwa mboni thuma wewe mbwa mboni thuma wewe mbwa mboni. Sitoa aya kayo ndio pro itoa. Hai. Rambie wewe. Sio shemia. Sio shemia. Una jimu mgu baraka atonte aya yo honi hapo po Filipu. Yube. Si balance. Kuna shila tambavi. Hai. Aslan abada. Wali. Juzaro ngwa shibushi. Ndio tsamile kama shila shirepete. Shibushi shirongo. Alafu bomba muzawara. Ado ado ngarongo zao waze station ba nambali mutija boza mi basi changabo mamuranga bo na hiyo si hapo routine ya hapo routine ya upepo ikamtushia jali kartifu fumbua sele ya kartifu jali sayiri chipa routine na upepo hapo ngega ngarongo zenge ba nuko jinsi hakikisha ngarongo zao e madhamana waze station ba nambali zidoba nkomuri na ado ado hewe mbasa bengu ulizo mbugashi na yalamaji. Mana izungizo mutunenga maji haenjeza mwele gashi haonga anjeza mwele gashi wali hatineo wenza hakamu wanumazo feri mana wanubawa wenza hakamu bawa
mazoferi wangu wahibu wa hanti mru wajumura faida waregela wama Zambi. Bahanu muzatumu bahanu. Abonge, ezo desilio nyangu. Bahari, motibili yengano iheya. Yengano kuya heya sukirivani heya. Sukirivani. Majia heya. Awe majia heya. Wandua hulibano ni mkono huka na baraka. Sina uka mla mduka zaabu. Ala barakatila. Ala barakatila. Tosa. Bo. Tosa. Hambaru, hambaru. Tosa. Rejeza. Bonaji, vangu wangu zumbiminame. Kurejeza hai. Ala barakatilla. Andisa tosa. Na ewa ni ebanu paka nani? Ebanu paka nchu shikiza fundi wama. Pakale mwinyawu? Wala fundi wama? Tosa. Nasalam. Nasalam. Juu ya hanyu. Ala barakatilla.